Baraka ile mzuri, a good blessing is the one that you are going to be positioned and be located. Kabla Mungu abariki watu, hakuwapatia house, aliwapatia home. Kwa hivyo mtu wote hana home, ujue ni shetani amekunyang'anya. Kama muna struggle bila home, nyote munang'ang'ania 1 acre. Muna pesa, munang'ang'ania tu kanyumba ya nyumbani. Na mukijega munarogana. Anza ku proclaim home. Anza kudai baraka inaitagwa home of occupations. Kuna mtu hapa ana inherit problem ya guka yake, problem ya nyanya yake. Juu yeye mutakufa kama Ibrahimu. Ibrahimu alibarikiwa na house lakini hakupata home. Mtu amebarikiwa na nyota zote, anaenda kulala kwa Abimeleku. Why? Alioba baraka lakini hakuoba makao. And that is why people are living in nomadicism.